kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yaani mwe wito mtu kare moyo. Ivuri ayo nayo mami na ukwa ni rubona kikware nkuyo. Ngi se no metu ndu wanje te mami. Me toma nana. Anya bantu banya ngire. Umwana umunyaruka sabiri niga tigire sukuru iliyo kulenda nina umongi na nyamusi uyur gwalete gweteria ise niga beiro morebi natali kulenda e familia ye sabiri nero tigiru e family iliyo kunyerenda oroche lakina wili fukuzwa shule nimetuma tabza drawing walifukuza leo na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa. Wanafukuza kuna watoto kwa mbasa vako sana. Mimi asubuhi niambia niende kucheza. Alafu utaki kunipa chakula. Nani nifungulie chakula? Mimi ndio hapo ndani. Ndizi. Eh? Ndizi. Ndizi. Si umekula hii chakula sana. Mimi nataka. Aya aya. Bye. Nina koro neke nyoro nigo bamurukire umunyi na nyamusi nyandoso na wagansa kutio kaigu mwana one injengo konye buri nyamusi Iwo kuri endagera yasoka bikusi niwe tugutyoka nabo atabage ni rekini mpara nabatigire kwarolire nche nataka ngake no ne simigalia aya ndanyi no na macha huko kwetu mpeketoni mshomoroni kuna mababu wanasema kina mze mwinyi wako wamesaidia watu wengi aya aya egi asiriri nchira ruguru chira mate kirigiri nchira ruguru obe yange obe yange obe yange Obe yange, Yesu bakurangeria obe yange, Obe yange, Divana se vive, Selina koe buje, Erubia umutu obe yange. Yeridia, egosol yukwegia, Yanyandoso. Imeya Ndizi TV kera lituko lya Jumatano chinsi bire nenu suchavu tuko na boigo mwiroro lituko lya Jumapili mchikira chinsi komichia maragoba Nyandoso Imeya Ndizi TV.